Mimi kwa majina naitwa Mwinyiheri Rashid na natoka kijiji kinaitwa Kiwegu B katika ndani ya Kiwegu Sub-Location na ni location ya Vanga, sub-county ni ya Lungalunga. Na katika ward mimi niko katika ward ya Vanga kiupande wa kisiasa niko katika ward ya Vanga. Na katika jamii kama majukumu yangu katika jamii ni naibu wa chifu wa Kiwegu Sub-Location ambayo iko ndani ya Vanga location. Nilisikia shirika la MWAP kama miaka miwili iliyopita kupitia kwa rafiki yangu bwana Mohamed Ferunzi ambaye tunamuita mkongwe. Nilipitia kwake nilijua shirika, na kupitia kwa ile shirika kuna mambo kadhaa ambayo activities ambazo walifanya kuboresha jamii kiupande wa ufahamu na kujua pia utawala unaendaje kwa upande wa mambo ya public participation. Sasa nakumbuka vizuri sana ni shirika ambalo litusaidia sana kupata birth certificate, sababu kweli kupata birth ilikuwa ni changamoto kwa sababu mzazi anasafiri kuanzia Kiwegu paka Kwale ili kwa mambo kutafuta birth ya mtoto ambapo kwenda na kurudi ni takriban shilingi 1000. So Mohamed Ferunzi kupitia kwa MWAP amekuwa kimobilize ya hiyo office ambayo inahusikana mambo ya birth kuja kufanyia birth kwa watoto kwa mitaa kwa mashule, kutembea kwa mashule na pia kwa market centers. Pia vile vile kitu ambacho MWAP imetusaidia ni ufahamu wa mambo ya kesi za mashamba, mambo ya squattering, hiyo mambo ya masquatter imetusaidia sana kwa kupeana ufahamu, na pia wanapeana legal advice ambayo mwananchi wapo ameona amedhulumika hapa basi anapatiwa muongozo. Na pia wao kama shirika pia wamesaidia mbali na kupatia muongozo, lakini pia wamesaidia kupatia kuleta mawakili ili kuongea na wananchi, kuleta mawakili kuongea na wale ambao wameathirika kwa upande wa mambo ya lands, hapo wamesaidia. Alafu pia vile vile nikikumbuka wakati mwingine wakati uliopita tulikuwa na seminar ambayo ilikuwa tukiongelea mambo ya gender based violence, mimba za mapema, ndoa za mapema, mimba za watoto, na pia biashara ya ngono ya watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18. So hiyo pia imekuwa wamesaidia jamii kwa upande huo. Sababu kabla hiyo basi mambo ilikuwa wananchi ilikuwa hawana ufahamu mzuri wa hizo shida ambazo. Kwa mambo ya maendeleo tulikuwa na vikao vya public participation tukimshirikisha Ferunzi kwa mambo ya office assistant chief. Sababu by then mimi nimeajiriwa 2009 na tokea wakati huo paka sasa hivi niko na miaka takriban 13 14 sijakaa kwa ofisi na operate chini ya mti mobile, yani hivyo ndio my mode of operation. So sasa hivi nashukuru kwamba vile vikao ambavyo tulikuwa tumekaa vimetuzalia matunda. Kiangalia hapa tunaona kuna ofisi inaendelea na Mungu akipenda na imani umweza utaisha itakuwa tuko kwa ofisi. Nikiangalia kupitia kwa hii ofisi kwanza miaka mitano inayokuja itakuwa itakatalyze maendeleo mengine. Because kwa upande wa public participation saa hii hawa jamii leo hapa karibu inasafiri kutoka hapa paka kwenda Vanga. It's almost 15 kilometers kwenda kufanya public participation kule. So most of wananchi hawaendi. So kwa ajili ya hii itakuwa ni kigezo muhimu kabisa na sisi tuhitaji ili ifanyike karibu ili wananchi wapate kushiriki. Na wananchi takaposhiriki basi maendeleo yana. Jambo lingine pia vile vile kitu ambacho tunatarajia mbeleni hata si mbali tukupata secondary school katika hii area. So tukipata secondary school takuwa tumerahisishia wanafunzi watoto na tutaboresha elimu. Hata tukiweka manani kwamba katika hii sub-location ya Kiwegu hakuna secondary school,
tuko na primary school 4 ambazo ni Kidomaya, Mwamose, Kiwegu na Mtune primary school. Hizo zinatoa watoto takriban watoto 300 kwa kila mwaka ambao atahitaji kwenda form 1. Lakini kwa hii area hakuna secondary school. So hiyo pia ni shida ambayo tuko nayo, lakini na imani kupitia kwa ofisi ya CDF na vile vikao ambavyo tumekaa na muongozo ambao tunapatiwa na Ferunzi kupitia kwa map, hiyo secondary school pia tutajengewa karibuni tu. Kulikuwa na issues kidogo, lakini zinakuwa sorted out na tutapata secondary school. So hiyo ndio vitu ambavyo vinatarajia, na pia vile barabara kutoka Kiwegu kwenda Perani. Hii barabara imetuletea changamoto, lakini kwa ajili ya ofisi kwa hapa, na imani wakuu watakuja hapa, na wakija hapa basi barabara itafunguka vizuri. I'm very sure, hiyo niko na uhakika kabisa. So hiyo ofisi kwa kweli itatuletea imetufungulia mambo mengi sana. Natafungulia mambo mengi sana. So tunatarajia barabara nzuri, tunatarajia mashule mazuri, tunatarajia wananchi kuelewa zile shida ambazo zinatukabili na pia wapi pa kuzipeleka. So tunashukuru kwa hilo.